Asatisti hapa unakuja kwenye application yako ya YouTube. Unafungua, unakuja hapa kwenye nini, kwenye akaunti yako ya YouTube, then unaikliki. Ukikliki unakuja hapa your channel una click, then unachagua sa video yako unayotaka kushare kwenye bio yako ya Instagram. Unakuja hapa kwenye video. Sasa video zako ni hizo zinazojionyesha hapo. Unakuja kwenye hivi vidude vitatu hapo, kwenye video uliochagua, kwenye hivi vidude vitatu una click. Ukikliki unakuja kwenye neno share, una kliki, then unakuja hapa copy link, una kliki. Ukikliki tayari link yako iko copy. Kwa unakuja kwenye insta yako sasa, unafungua insta. Ukifungua insta unakuja hapa kwenye hapa chini kwenye profile yako hapa, then una kliki. Ukikliki unakuja hapa edit profile, una kliki. Ukikliki unakuja hapa website. Sasa hapa mimi tayari nilikuwa na linki, na wewe tayari ushaweka linki yako ile ambayo hai sio clickable. Kwa hiyo hapa unaifuta hiyo kwako ambayo uliweka na wewe. Kwa hiyo una hapa kwenye website una hold, then una paste sasa ile pale, alafu unakuja okay hapa. Okay. Sawa. Sasa ukiangalia kwenye bio yako sasa hapa tayari inakuwa na iko ya blue, kwao ni clickable. Tayari inakuwa ushamaliza kazi.